Haya mambo. Asanteni sana. Tukaeni. Yote yashazungumzwa sio? Asante mama. Wanamvita hoe. Haya. Asanteni. Kwa sababu ya wakati, mimi nitakuwa ni mchache wa maneno. Nataka maneno yangu kwa wale ambao kwamba yanawahusu wayasikize na moyo wao. Kwa wale ambao kwamba hayawahusu lakini wanlazima kusikiza, mkimaliza kusikiza tafuteni na panadoli mumeze. Mimi naitwa Abdulswamad Sharif Nasiri. Abdulswamad Sharif Nasiri hana sifa ya uoga wala sifa ya kuregea nyuma. Abdulswamad Sharif Nasiri hana sifa ya kushindwa shindwa kiholela holela, sio? Abdulswamad Sharif Nasiri ana sifa, mpe utakayompa, lakini ana sifa ya kupendwa na wana Mombasa. Mpaka leo tukaitwa Project Mombasa, sio? Na mimi nawaambia wana Mombasa, ikiwa kuitwa ya kwa nawatumikia watu wa Mombasa, kifikra zao ni kuwa ni tusi, niko radhi munitukane zaidi na zaidi na zaidi. Kwa sababu pumzi zangu, afya yangu, akili yangu, rasilimali yangu, yote kihistoria inajulikana ya kwa mimi, jambo langu la kwanza, la pili, mwelekeo wangu ni watu wa Mombasa. Kwa hivyo niko radhi kuitwa ni project ya watu wa Mombasa 100%. Na kama ni project ya wanasiasa, mimi niko radhi kuitwa ni project ya Raila Amolo Odinga. Kwa sababu wakati tunapigwa matiagas kumtetea Raila Amolo Odinga na watu wa Mombasa, wakati tunahakikisha ya kwa tunafuatwa na sehemu kila tofauti na polisi, kufukuzwa na mapolisi katika barabara, kuweza kuongea ndani ya bunge na nje ya bunge, kwa sababu ya watu wa Mombasa, wengine walikuwa wakombio kuchukua leseni za biashara. Mimi namwambia na namuomba ndugu yangu Hassan Alijo, hizi siasa uzisiingilie. Licha ya kuwa ofisi yako imeamua kuwa katika upande mwingine, bado tuna imani na wewe na hatutoweza kukashifu, tuko na wewe ndugu yetu Hassan Alijo. Licha ya kuwa katika wakati wako wewe ndio watu walipata makandarasi ya mabilioni, ikawa sasa fedha zinawawasha, wanaona watanunua watu wa Mombasa, tunawaambia ya kwa tuko radhi, hatutoacha kutabasamu, kwa sababu sisi tunaamini siasa si vita, siasa ni sera, siasa si matusi, siasa si kejeli. Siasa hatukufundishwa sisi ya kuwa la kwanza la pili, unachukua wakereketwa wako, ukaona ya kuwa ukimtukana Abdulswamad Sharif Nasiri ama utukane vipenzi vya Abdulswamad Sharif Nasiri utakuwa umeweza kupata lolote. Mimi nilifunzwa mti unaopigwa mawe ndio wenye matunda. Ukiona ya kuwa hawana lengine la kuliongea, la kwanza la pili wanakuongea wewe Abdulswamad Sharif Nasir, kwa sababu wakiongea yao hamna anayewasikiza. When you see them talking about you and not talking about themselves, it is because if they dare speak about themselves, no one will listen. The ears of the people of Mombasa, for one reason or the other, na nitakupatia siri. Masikio ya watu wa Mombasa, la kwanza la pili,
huwa moyo unafunguka wakisikia jina la Abdul Swamad Sharif Nasiri, sio kwa sababu jengine, ni kwa sababu ya yale ambayo kwamba nimewafanyia wana Mombasa. Ukiona napendwa na watu wa Mombasa, ikawa huna njia nyingine, ukasema ya kuamini project ya wana Mombasa, tena alhamdulillah, kila neno linalotupwa ni dua. Alhamdulillah, kila neno linalotupwa ni dua. Hii ngozi ni ngozi ya mamba. Ikiwa mumeona mumefika level ya kunitusi, dadangu hapa Esther Pasaris anasema ya kuwa wametoa mpaka sasa hawana mwelekeo, mafotoshop ati sijui mimi natafutwa na EACC. Ingelikuwa ni utajiri na utafuta, ningeupata sasa hivi. Ni mwenyekiti wa public investment, nikikohoa mimi Abdul Swamad Sharif Nasiri, state corporation zote za jambio. Hata siku moja sikutafuta kujifarahisha mimi Abdul Swamad Sharif Nasiri. Ni radhi. Nyumba na ukaa mamangu mama Nasimu, Mungu ampe umri na uhai, ni nyumba ya kukodisha, nyumba ile ile alokufa Sharif Nasiri. Nyumba ninaokaa mimi ni ile ile kabla sijakuwa mbunge mpaka leo. Mkiona watu watufuata, msione wanafuata fedha kama wanavyofuata kwenu. Watu wanafuata sera na yale mapenzi ambayo kwamba tunawapatia. La kwanza, la pili, Abdul Swamad Sharif Nasiri, Mungu akupe afya. Mungu awape afya. Muwe na uwezo, muwazalishe wake zenu, muwaite Abdul Swamad Sharif Nasiri. Amini inshallah. Mimi nawaambia kitu kimoja. Sijokaambiwa katika zile bilioni, mzee wangu. Mimi nawaambia kitu kimoja, sikieni niwaambie. Sometimes it is difficult for the mind of the greedy and the mind of the person whose conscious is about money. It is difficult for them to decipher in their medulla oblongata. Haiwezi kumakinika, yani kila wakikaa wakiangalia wanashindwa huu jamaa, kila tunavofanya yuapenya kilinjia gani, sisi tuna pesa, tuna makontrakt, tuna nini, kitu ambacho kwamba hamuna bahati ya kupendwa, kwa sababu sera zenu sio sera za watu wa Mombasa, period. Mimi kama Abdul Swamad Sharif Nasiri, nisikieni tena, nisikieni makini. Nilipigiwa kura mara ya kwanza, mara ya pili nikapigiwa kura, mpaka wale wapinzani wangu ma agents wao pia waliamua kunipigia mimi kura. Wengine wanasema ya kuwa walikosa kura siku zilopita kwa sababu watu wa Mombasa walikuwa hakitaki chama. Sasa mimi nataka kuwaambia, pigeni hesabu. Wana Mombasa mupo? Kwa nini yule ambaye kwamba aliosimama women rep na tikiti yako wewe, aliyesimama women rep na chama chako wewe, alipata kura zaidi kukushinda wewe uliotaka ugavana? Aliosimama useneta na chama kile kile chako alipata kura zaidi kuliko wewe unataka ugavana? Watu hawataki chama, hawakutaki wewe. Nawauliza tena. Mimi nawaambia tena. Hapa my friend, hii ngozi, wacha mimi. Walonizunguka wote wamezoea kutukanwa. Mimi kama ningelikuwa naogopa kutukanwa, nisingeweza kuwatetea watu wa Mombasa katika bunge. Hawa hapa ni mashahidi wangu, hawa wote hawa. Mimi nimewatetea watu wa bunge wakati mimi nazungumza ya kwa SGR
inapoteza makazi ya watu, wewe ulikuwa katika mstari wa mbele ukisema kwa sisi tuamtetea Hassan Ali Joho. Ni kweli ni uongo? Leo yule yule Hassan Ali Joho akaamua. Hassan Ali Joho yule yule, angalieni tofauti ya utu, watu na kiatu. Mimi nikisema Hassan Ali Joho aliyeka utu, akasema licha ya kuwa huyu alinitusi, akanikejeli, akanifanya kila kitu, akaweza kupatiwa kandarasi, akaweza wale watu ambao kwamba wako katika ofisi yake, wale ambao kwamba wenye kustructure njia, ambao kwamba wanaona watahakikisha ya kuwa wana Mombasa sauti yao isikisikike, ni wale wale ambao kwamba wanalipwa mshahara na serikali ya kaunti ya Mombasa. Lakini sisi hatukuenda mbio na kumwambia Hassan Ali Joho ya kuwa wewe unatafutilia kuweka project, kwa sababu tunaamini wana Mombasa are not for sale. Mombasa is not for sale. Haiwezekani. Wengine wamekuwa katika mstari wa mbele wakisema katika vyombo vya habari na katika magazeti ya kuwa wao wana fedha. Kama nyinyi mna fedha, sisi tuna utu. Wakati ilipofika mwaka 2013, angalia nyoka ya midimu. Mwaka 2013, wakati wengine walipatiwa kandarasi, ulikuwa katika mstari wa mbele na kusema ya kuwa this is theft by privatization. Leo umepata wewe, inakuwa ya kuwa ile ya halali. Licha ya kuwa hatukuzungumza tena, ndugu yangu Senator Fakiha yuko hapa. Ikiwa unapingwa kikatiba, unasema ya kuwa Fakiha alikuwa anatafuta watu, anatafuta watu. Leo hujapata, unataka kupinga watu ambao kwamba ni constitutionally elected leaders. Wewe you're not even a chairman of a cattle dip. Tayari ushaanza. You are not yet even a chairman of a cattle dip. Ya kuwa umeweza kupigiwa kura, tayari unaanza kukejeli na kutusi. Mbona sisi wale ambao kwamba wakuunga mkono hata siku moja hujatusikia sisi tukiwatusi wao?